Kenya inauzia mataifa mengine damu ya Wakenya ama la? Ndio utata unaozingira madai ya hivi karibuni ambayo yameibua wasiwasi miongoni mwa wataalamu wa afya kwamba baadhi ya watu wanashiriki biashara hiyo haramu humu nchini. Kumekuwa na tetesi kwamba huku Kenya ikikabiliwa na uhaba wa damu ile iliyochangwa na Wakenya kwa hiari, wengine wanaiuza katika mataifa nje. Tetesi ambazo hata hivyo zinaonekana kuchochewa na ripoti ya World Integrated Trade Solutions ambayo inaonyesha kwamba taifa lilisafirisha yamkini kilo 58,854 ya damu ya binadamu na wanyama kwa mataifa barani Afrika na mengine ya kigeni ya takriban shilingi milioni 71.2 mnamo mwaka 2024. Hata hivyo, kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimu anaweka kwenye ratili madai hayo. Wito kwa umma kuchangia wagonjwa damu umekuwa kama jambo la kawaida nchini Kenya. Jamaa za wagonjwa na hata hospitali zikikabiliwa na uhaba ambao hutishia uhai na hata utoaji wa huduma za dharura zinazohitaji mgonjwa kuongezewa damu. Hata hivyo, taifa linapoendelea kukabiliana na uhaba huo, tetesi za kuwatua moyo zimekuwa zikiongezeka nchini kwamba ile damu kidogo inayochangiwa na baadhi ya Wakenya inauziwa mataifa mengine. Katika kitongoji duni cha Mukuru tunakutana naye Tracy, jina tulilombandika mwanamke huyo. Kwa kiasi kikubwa, simulizi yake inaonekana kudhibitisha madai ya uzaji wa damu ambaye imekaba koo Wizara ya Afya na taifa kwa jumla. Anadai kwamba yeye ni miongoni mwa angalau watu 60 ambao wamewahi toa damu kuanzia mwaka 2015 ili kufadhili utafiti wa kisayansi wa masuala yanayochangia magonjwa ya moyo katika eneo hilo ambalo linadaiwa kufanywa na taasisi za kigeni. Nilichukuliwa damu tuchupa 3, kasema anaenda kupima. Wakatuelezea wakipima atakuja kutuelezea matokeo. After hiyo tulikuwa tunapatiwa chai kikombe 1 na mkate toast 3. Japokuwa Kenya hufanya vipimo maalum miongoni mwa watu ili kubaini kiini cha magonjwa tofauti, ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji wa sampuli za damu ya binadamu kwa ajili ya utafiti nchini Kenya na mashirika ya kigeni kama zile anazodai kuwa zilichukua sampuli za damu yake na wengine, zinadhibitiwa vikali ili kuhakikisha kwamba kanuni zinazodhibiti shughuli hiyo zinafuatwa na vile usalama wanaojitolea kutoa damu unaimarishwa. Muhimu hata zaidi ni kwamba wataalamu wanasema kwamba ni sharti mashirika hayo ya kigeni yashirikiane na yale yaliyosajiliwa nchini ili kuendeleza shughuli hiyo. Hata hivyo, madai kwamba sampuli za damu ambazo walipeana zilisafirishwa nje ya nchi zimeibuka. Sasa after sisi kuchukuliwa hiyo damu ndio tuliambiwa hii damu inaenda kusaidia watu wa nje. Msijaribu kutolewa damu na ilikuwa ishatolewa. I have a report that says these people, the only place they mentioned the blood was going for research is South Africa. They used to tell them they're getting samples to take to South Africa to see their resistance to diseases that are found within Kenya. Inadaiwa pia kuwa waliochanga damu na kutoa sampuli nyingine walilipwa kinyume na sheria zinazodhibiti ukusanyaji wa damu nchini. Wakati unapewa matokeo, unaelezewa na unapatiwa shilingi 1,000. When a southern criminal comes to Kenya and start giving people money to get blood samples, it will be very difficult for this country going forward to get frontiers on blood donations in this country. We'll be forced now to have a law that is going to allow us to pay people to give blood. Because if they have been paid before, why not pay again? Madai ya uzaji wa sampuli za damu sasa zikionekana kuimarishwa na ripoti ya mwaka 2024 ambayo inadai kwamba Kenya ilisafirisha angalau kilo 58,854 za damu ya binadamu na wanyama mnamo mwaka 2024 kwa mataifa barani Afrika na nyingine za kigeni. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya shirika la World Integrated Solutions WITS, mataifa hayo yanajumuisha Ethiopia, Tanzania, Ghana, Marekani, Uingereza, Zimbabwe, Uganda, Malawi, Ubelgiji na Afrika Kusini miongoni mwa mataifa mengine. Hata hivyo, tulitaka kujua kwa kina
Ni nini haswa ambacho ripoti hiyo inadai kwamba ilisafirishwa? Na uchunguzi wetu ukatufikisha katika hospitali kuu ya Aga Khan jijini Nairobi, ambapo mtaalamu Peter Utunga anaweka wazi mbivu na mbichi kuhusu madai hayo. Anaongezea kusema kwamba madai ambayo yanaenezwa mitandaoni kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na kutokuelewa kwa umma kuhusu sampuli zilizonakiliwa na ripoti hiyo, na kwamba sio damu iliyopelekwa nje kwa mataifa yaliyotajwa. Whatever is here that is being exported, this is a product that has been manufactured by non-medical industry, yes, which is now acting like a soil for you to grow an organism. You can grow bacteria on it, and then after you have grown your bacteria, then now you are able to see that bacteria growing, and then you go ahead and identify which kind of bacteria that has grown. Hali kadhalika, anashauri kwamba ni sharti watu waelewe kwamba damu inaweza kutenganishwa kwa sehemu tofauti kwenye maabara ili kutumika kutibu hali tofauti. Sehemu hizo za damu zinaweza kuwa seli nyekundu za damu, seli nyeupe za damu, seli sahani za damu na pia plasma. Sio mara ya kwanza kuwepo kwa madai ya biashara haramu ya damu kunoga nchini. Itakumbukwa kwamba aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe aliwahi kulalama kwamba kulikuwepo na watu wanaoshiriki biashara hiyo kutoka wizara yake, ambao walidai kwamba walisafirisha damu katika nchi jirani ya Somalia. What I can tell you is that there's an investigation going on and we expect arrests to be made. Madai hayo yalilazimu kitengo cha upelelezi cha DCI kuingilia kati na kuanzisha uchunguzi ambao ulilazimu maafisa kadhaa kutoka kitengo cha afya cha ukusanyaji damu KNBTS kuandikisha taarifa kuhusiana na madai hayo. Vile vile, madai hayo yalishinikiza kuwekwa kwa vikwazo vikali dhidi ya uuzaji wa damu nchini. Mapendekezo yalijumuisha kunyang'anywa kwa leseni taasisi husika na faini ya angalau milioni 20, huku watu waliojihusisha na biashara hiyo wakipendekezwa kulipa faini ya shilingi milioni 10 na kifungo cha miaka 10. Yakijiri hayo, waziri wa afya Aden Duale hata hivyo alipinga kuwepo kwa biashara ya uuzaji wa damu nchini, huku akieleza kamati ya Seneti ya afya Alhamisi kwamba taifa limeweka sheria maalum inayodhibiti uuzaji wa damu. We want to even ask the investigative agencies to seek and apprehend the culprits who are peddling and publishing misleading health information, because health is very critical. The SEG report is similar to a report of trade flows through Kenya. And it's not the World Bank. You know, people are saying it's the World Bank report. Hitaji la damu linazidi kuongezeka ulimwenguni kote. Na hapa nchini Kenya, jumla ya painti 1500 ya damu huhitajika kila mwaka ili kushughulikia wanaohitaji kuongezwa damu. Hata hivyo, ni kati ya painti 1150 na 1200 pekee ambayo hukusanywa, jambo ambalo huacha pengo kuu la uhaba wa damu nchini. Na kadri utata unapoendelea kuzingira madai ya uzaji wa damu, wataalamu hata hivyo wanaonya kwamba kuna mstari mwembamba kati ya ukweli na madai. Gloria Milimu, KTN. Naam, tukiachana na taarifa kuhusiana na